Teresia Wamboi, mkaaji wa hapa Kiptangwanyi na mwenyeji wa hii soko. Na ni mimi chairede wa hii soko. Na sasa kienye kimetufanya tukuja hapa tukusanyike asubuhi ya leo ni vile tulikuwa tumetembelewa na watembezi walikuwa wametembea hapa na wakakuja wakatuambia vile tutatengenezewa soko mzuri na tukawa tayari kabisa ati sisi tutabomoa makioski zetu ili tutengenezewe soko. Tukafanya mkutano siku ya kwanza, tukafanya ya pili, siku ya tatu ndio naye bwana chifu alikuja akaniambia ati vile tulikuwa tumeambiwa tubomoe tusibomoe na vile tulikuwa na tumaini ati siku ile tutapata tingatinga imekuja hapa ndio ianze kazi yetu ya soko. Tulikuwa tumesema tutabomoa. Lakini kwa bahati mbaya ama mzuri kuna wengine mara hiyo hiyo walikuwa wamebomoa. Mkiangalia mtaona kuna mahali pamebomolewa. Juu ya mtu alisema baada ya kuja akimbia siku ya mwisho wacha ajipange kitambo. Wengine walikuwa wametoka manyumba yenye wanafanyia kazi, wanaenda kukomboa mahali pengine, wamelipa manyumba yenye wanafanyia kazi. Muda kidogo alafu baadaye chifu akakuja ikiwa siku ya Ijumaa akaniambia tena tusibomoe. Anaona hiyo maneno yote ya kujegewa soko ilikuwa mambo ya siasa tupu. Sasa usuni yetu ni tunauliza ya kwamba vile tulikuwa na furaha kubwa ya kutengenezwa soko, sasa tena tumerudishwa nyuma. Swali yangu nauliza, tutarudishiwa soko ama tutarudishiwa? Biashara wanatoka mbali mbali sana siku ya Jumamosi na wakikuja hapa huwa wanatuletea pesa mingi. Hakuna mtu mfanyikazi wa hapa haongezagi pesa yake siku hiyo. Juu wakikuja wakitoka Nakuru, wakitoka Narok, wakitoka Maimayo huku wanaleta soko kubwa sana hapa. Lazima wakikuja waninunulie ndizi. Mimi kwanza ni muuzaji wa ndizi na nyanya na mboga. Wengine wanakuja sana sana juni wa town, ikifika jioni wanatubebea mboga, wanatubebea nyanya, wanatubebea viazi sana sana. Sasa ikiwa tutajengewa soko mzuri, tutafanya aje na tutaenda wapi na sisi tuko Kenya gani? Na kenye kinatufanya sisi tusikitike zaidi juu ya kujua ofisi ya governor na ofisi ya mjumbe pia walikuwa hapa. Aya chifu wetu alikuwa, mdogo wake alikuwa hapa. Sasa sisi wakati tuliwaona tulifurahi juu tumejua tumeshikiliwa na watu wako na haja na sisi. Nyumaye kidogo wale tu ndio wametuondokea. Sisi wa mama tumeachwa bure na Kiptangwanyi yetu imekuwa bure. Sasa sisi swali yetu ni kwamba wenye walikuwa wamekuja hapa kutuambia tutatengenezewa soko, inasemekana walikuja unijia walikuwa wamekosea kukuja hapa ama iliendaje? Ndio hii soko iseme imebadilishwa na wagavana walikuwa hapa, wajumbe walikuwa hapa, chifu walikuwa hapa, MCA wetu pia alikuwa hapa. Hiyo kazi yote walikuwa wanatufanyisha ya bure, wanatufurahisha furaha ya bure na hiyo yote imekuwa ni bure. Sori yetu ni kwamba tutarudishiwa ama tutarudishiwa? Nimeshika juu ya hasira yenye niko nayo kuuliza nitakuwa nikiuzia wapi? Mimi naitwa Bwana Kawama, mfanya biashara hapa Kiptangwanyi. Na wakati soko ilisemekana ya kwamba itafanywa hapa, mimi nilikuwa mmoja wa kupiga makofi na kusema ni asante kwa Mungu. Lakini maajabu ni kwamba juzi tukawaza kupata habari ya kwamba fununu hii soko haitajengwa. Sisi tukauliza ni kwa nini haitajengwa. Mimi nilichukua jukumu la kupigia ofisi ya mbunge, ofisi ya chief, ofisi ya MCA pamoja na ofisi ya governor. Lakini baada ya kufanya uchunguzi tulikuja kugundua kwamba soko tulikuwa tumepewa soko kihalali. Lakini ofisi ya mbunge ndio imeanza propaganda ya kusema ya kwamba hakuna soko wapi? Kiptangwanyi.
baada ya sisi kukutana jana, mwakilishi wa mbunge alifika katika uwanja huu na akatuambia ya kwamba hakuna soko itajengwa hapa. Ndipo kwa sababu gani? Kwa sababu mmepewa lami, soko hakuna. Wakasema ya kwamba bekoni ambazo ziliwekwa hapa zinahusika na hii soko. Hata leo asubuhi mheshimiwa mbunge alisema ya kwamba lazima wenye barabara kwanza waje wapimba barabara ndio soko ijengwe. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba soko ilikuwa imeamuliwa iwe wapi? Hapa. Na tunashindwa ya kwamba nini mbunge anaingilia soko yetu, kwa sababu county government alienda kwa county government akauliza mahali atajenga masoko. Mheshimiwa wetu bwana Susan Kiheka akasema soko ni Kiptangwanyi. Na hii soko yetu ndio inachukuliwa ile kitu inaitwa ushuru ya pili kutoka Gilgil. Kwa hivyo hatujui ni kriteria gani inatumika kisiasa, sababu tunaona ya kwamba bwana mheshimiwa Martha anafanya siasa na soko yetu, sababu anachukua soko yetu anapeleka, anasema Karunga hata hakuna soko. Na hii watu yake wenye wanamfanyia campaign walisema soko ikiletwa hapa hawatapata vioski, lakini huko Karunga sababu ni soko mpya inaenda kujengwa watapata vioski huko. Ndio hii propaganda inaletwa ya kwamba soko hapana jengwa katika Kiptangwanyi. Tunamuuliza bwana mheshimiwa mbunge aje hapa atueleze kwa nini anasema hata jenga soko hapa. Ameagizwa na Madam Susan Kiheka. Susan Kiheka amemwagiza ajenge Kiptangwanyi. Na yeye anasema hata jenga. Kwani ana hasira gani ya watu wa Kiptangwanyi? Kwa hivyo akuje hapa yeye mwenyewe, awacha kuongea kwa hiyo ma TV, aje hapa atueleze. Sisi tumefurahia ya kwamba national government imekubali kutupea sisi soko. Na tunashindwa ya nini ofisi ya mbunge iko na siasa na hii soko. National government haina soko. National government haina kiwanja. Kiwanja kiko na county government. Kwa nini anakataa kufuata masharti ya mheshimiwa wetu Madam Susan Kiheka? Kwa hivyo tunaomba Madam Susan Kiheka pamoja na serikali kuu, mheshimiwa wetu Rais Ruto, waingilie kati na soko lazima ijengwe hapa. Asanteni. Mungu, naitwa Moses Ndongo Kamau ama Musa. Mimi ni mwanabiashara katika town hii ya Kiptangwanyi ambao soko iko. Soko hii ya Kiptangwanyi iko Gilgil sub county ama Gilgil constituency, ambako hii soko tumepakana na Narok, huwa inasavu watu wa Narok, inasavu watu wa Njoro, na pia katika Gilgil constituency tuko na division 3. Katika hizi division 3, hii ndiyo soko ambayo ni namba 2 kutoka soko ya Gilgil, ambayo ndani ya Gilgil ya Elementator division, hii ndiyo soko ambayo pia ni kubwa zaidi. Tukizingatia ambapo serikali ya rais wetu Dr. William Ruto ambaye aliahidi kwamba atainua mahasura, akasema kwamba kuna soko ambazo zitajengwa, ni kwamba alitoa fedha na akatimiza hadi yake, na tunakushukuru sana rais wetu na pia na deputy wako. Na pia ukasema ya kwamba mbunge na governor wakae chini waweze kukubaliana soko zitajengwa wapi. Tunashukuru sana kwa sababu statistics ama hesabu za soko ziko na county. Governor alikuwa ameona ya kwamba ni vyema soko hii ya Kiptangwanyi iweze kuinuka, na ukiangalia mjengo alikuwa ameanza kujenga hii soko kwa sababu anajua wingi ambao uko katika area hii. Lakini ikawa kwamba hata alipokuwa ameng'ang'ana kujenga hii soko, ikawa kwamba magari huwa zinajaa. Hata juzi kuna gari ilikuja ikakata break karibu igonge watu ambao wameweka chakula hapa kwa barabara. So na hiyo ripoti ikamfikia governor. Sasa wakati ujumbe ulitoka kwako rais kwamba soko zijengwe, kwa hekima ya governor Susan Kiheka akaona Gilgil constituency ile soko ya pili ambayo inahitaji kuinurua ili pate kuwa na space zaidi ni hii Kiptangwanyi, ijengwe ikiwa ya gorofa ili magari ambazo zina park barabara aweze kuzitoa. Na unaona alikuwa ameanza juhudi ya kujenga hii soko. Rakustaajabisha ni kwamba
Baada hiyo alituma county secretary Dr. Mwaura, akatuma waziri wake wa trade ambao wako na statistics. Soko yenye inatoa ushuru sana kutoka ya Gilgil ni Kiptangwanyi. Soko iliyo na watu wengi sana kutoka Gilgil ni ya Kiptangwanyi. Tukiangalia division ya Gilgil ni tatu. Gilgil elementated division ni moja ya hiyo division ambayo governor pia alikuwa ameona soko moja ikuja elementated division, ingine iwe Gilgil division, na hiyo ingine ameipeleka upande wa pipeline. Sasa tunajiuliza kwa nini mbunge Martha Wangari anakataa kusikia ushauri wa department ya biashara na Kuru County, anakataa kusikia ushauri wa governor ambaye anasema soko ya pili Gilgil ni Kiptangwanyi. Mbunge, tunakuomba tafadhali kwa heshima. Wewe unajua hii soko, unaielewa, ulisimama hapa kuomba kura. Tunakuomba uache kupiga siasa na hii soko. Tunaelewa kwamba hii soko umeitoa kwa sababu unapanga kura ya 2027. Kwa sababu tunajua kwamba unajua upande wa Karunga kuna mtu anakusukuma. Unataka kujipanga huko. Pia ukawa kwamba unaona wenye alikuja hapa county na watu wako walikuwa wamekushauri kwamba utoe hiyo soko upeleke kule. Tunakuomba kwamba ukubali soko hiyo ijengwe hapa Kiptangwanyi, kwa sababu hii sio ya siasa. Na hata chief mwenyewe alikuja akaambia wakaaji kwamba hii soko imeletwa Kiptangwanyi na siasa. Tunauliza chief pia, ni nani alikuambia soko ni ya kisiasa na ulikuwa katika mkutano? Wananchi hapa wako kwa sababu ya rais wetu. Kwa hivyo tunakuomba Governor Susan Keka, tunakushukuru, na tungeomba pia uweze kujulisha pia rais wetu soko ambayo ametupea hapa inatolewa. Na tunakuomba pia rais, tumekuona ukiita viongozi wakati wanarumbana. Gashagu, wewe ni kiongozi wetu pia hii area ya Mount Kenya. Ebu tuitie mbunge wetu Martha Wangari na utuizie Susan Keka, uwaulize wanagombana nini, ili hawa mahasura wasiteseke waweze kupata hii soko. Tunashukuru sana serikali yako rais wetu, na tunasema asanti sana. Baba wetu wa taifa, tulia kujagua kwa kura nyingi. Tumefurahi kwa sababu tuko Kiptangwanyi. Na wewe ukasikia kilio, ukakubali kumazi barabara. Ukasikia kilio, ukakubali kumazi shule ya watoto. Bwana akubariki na akutende mema. President wetu mpendwa, tuna huzuni, tunalia. Mungu alitujalia ukatafuta pesa ya kujenga masoko, na ikasemekana Kiptangwanyi ijengwe soko. Na hakika tulikuwa tumefurahi kwa sababu watoto walikuwa wameona mahali watanunua mboga. Ore wetu mheshimiwa wetu Martha Wangari aliona wivu mwingi kwa sababu ya barabara. Na akatamka haiwezi kupeanwa soko Kiptangwanyi ikiwa rais amepeana barabara ya rami. Baba wa taifa, mheshimiwa Ruto, sijui mahali umegawa mali yako au umetenda kazi, kuna mwingine wa kusimamisha. Sisi watu wa Kiptangwanyi tuwakuomba uigirie maneno ya katikati ya Susan na Martha, kwa sababu kuna siasa ya kitoto. Ili tuone Kiptangwanyi, soko ya Kiptangwanyi imerudi. Na ukizoeza hayo yote, Mungu akubariki na kutenda mema.